Leo siku ndani ya Madi TV. Jasmine unaenda kumwangalia ndani kwake mpaka unapiga makelele namna hiyo mpaka kwa majirani mume wangu lakini. Nimechoka kukaa huko ndani. Kwa hiyo unataka kuniambia hauna simu kabisa? Sina. Toka lini doka likawa na supplier mmoja? Oh, really? Kumbe ndio maana alikuwa anatolea macho mwenyewe. Mzee, tulia mzee. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.